DJ Sport. Ibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako over now wa kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mwana soka, unaweza kushana kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako. Moja kwa moja ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba imeweza kusafiri alfajiri ya siku hii ya leo kuelekea Guinea Bissau kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa Afrika, moja kati ya mchezo ambao unatarajiwa kuchezeka kunako Februari 11. Hivyo tumeweza kuona mengi ambayo yaliweza kujili hasa katika msafara huo kuelekea ugenini kwa ajili ya mchezo huo. Nadhani tunafahamu ya kwamba Simba ndio wawakilishi pekee kutoka hapa Tanzania wakiwa wanatuwakilisha vyema katika michuano ya kimataifa hii ya klabu bingwa, lakini pia ni kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kupamba kasi za kuhusishwa na mchezaji Saido Ntibazonkiza. Hivyo tumeweza kuona kwamba kupitia afisa wa habari wa klabu soka ya Simba Ahmed Ali, yeye amejaribu kuweka wazi kuhusiana na kikosi cha klabu soka ya Simba ambacho kilichoweza kusafiri kuelekea huko Guinea Bissau kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa. Lakini pia tumeweza kuona kwamba taarifa ambayo imeweza kuwasikitisha wengi ni kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye hivi karibuni amekuwa na kiwango bora kweli kweli katika klabu ya soka ya Simba, ambaye taarifa inayosemekana ya kwamba mchezaji huyo hakuweza kusafiri na kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa sababu mbalimbali ambazo walizojaribu kuziweka kupitia app yao. Na hivyo tumeweza kuona kwamba Saido akiambatana na Peter Banda, wao wameweza kusalia hapa Bongo na hawataweza kwenda kushiriki katika mchezo huu ambao watapokumbana na Horoya, moja kati ya mchezo ambao mashabiki wengi kweli kweli wakiwa wanaiombea dua klabu ya soka ya Simba Sports Club iweze kufanya vizuri katika mchezo huo. Vipi kuhusiana na Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye hivi karibuni amekuwa na mwendelezo mzuri tangu kujiunga na klabu ya soka ya Simba, kutokuwepo katika mchezo huo, je, kutakuwa na athari kiasi gani? Na vipi kuhusiana na mchezo huo bila Saido Ntibazonkiza? Nini maoni yako mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao za kimichezo na burudani, nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.